yako mzee? Mzee ni wewe, mimi ni bwana wako unaniita mzee. Pole sana, bari yako kijana. Nzuri sana. Nilikuwa naombako nikuulizeko kitu. Mimi ni mgeni, nimefika tu Nairobi leo asubuhi. Uchai kucha Nairobi ndio mara ya kwanza. Ndio nimekuambia yako mimi ni mgeni. Nilikuwa nataka kunisaidie yako kunionyesha hii building ya KICC. KICC? Mjomba wangu amesema nimpate huko. Floor gani? Ameniambia floor ya 10, 10th floor. Sasa sika alikuambia lift hapa Nairobi kwanza kuingia hapo KICC, mimi ni Victor. Na mimi ni mwakupo wa huko. Hey. Ndio tunasimamia huko Kate. Sasa hey. KICC kuingia kutumia lift inakuanga 1500. Hey. Lakini penye umenipata uko lucky umenipata mimi mkubwa. Utanipea 1000 na hapo nitakukatia ticket. Hapo niambie ko wanalipa ticket. Unalipa ticket unini 1500 lakini mimi nakusaidia 1000. Kama utaki mimi niende. Na hiyo ndio pesa mimi niko tu nayo mbele na nini. Leta 1000 nini kukatia receipt ya ya kutumia lift KICC. Leta. Sawa. Nisaidie tafadhali na kuomba. Sawa, acha mimi niende nikukatie receipt huko. Alafu na uende hivi tutakutana KICC. Ukifika Kate sema tu Victor. Hakuna mtaachii Victor hapo. Victor. Mkubwa wa Kate KICC, sawa? Acha ende nikutafutie receipt, sawa? Sawa, asante kunisaidia.